Jia. Kule flyover pale mazee tumeingia ghetto Githurai 44. Ghetto 44. Huku ghetto mazee. Tunajua the streets we run them. Mere tuko hood mazee. Na si utembea hivi. Tuma nami. Anga wasiwasi. Maso switch switch. Yeah. Go deep in the hood sai. Tume nami. Na kuchukua ngango yetu. Na kuchukua ngango yetu. Sindio? Lazima tupige sherehe kila siku. Yeah. Hey, team Kurang Hood. Kama kuna kitu yenye mimi huko nime appreciate sana. Na sana kuanga proud of the ghettos. Ghettos may be 80% of these people. Alafu kuna ma beach huku nje kaa kina Amina. Fala ilitoka Ungwaro. Beach. Hizi mna tweng kwa ma TV. Mesao mali metoka, mnaongea na mapua eh? Yo masomo mingi. Hey, appreciate your hood, appreciate your ghetto. Yeah. Shout out Churchill mazee, huyo ndo jamaa naangalia. Naona nakuanga the realest. Realest in the industry eh? Mm. So deep in the hood, tafuta pia rembo huku wetu. Ando real ones. Eh? Ando mademo hizi kuibia. Madem wana ideologies. Madem wana ideas. Wana live life. Naishi maisha venye imekama eh. Deep in the ghetto. Tuchukue ngango yetu sisi. Rudi zetu mabadae. Shout out real ones maze. Tuko proud of it wanafanya. Tunaishi maisha venye wanaishi. Maisha wote. It's a fucking ghetto. Yeah. Na huku maisha ni cheap, maisha ni poa. Si ati pesa ndio shida. Pesa tunatafuta tuna spend. Tafutanga tuki spend tu. Naona. Lakini lazima appreciate the hood. Maisha ni affordable. Shout out ase wa senke. Kwanga mamboys. Na mayutu wengi mazina jua nilichopingi nao ni masenke drivers. Senke ni nduthi. Ni bandere wa masenke. Kumbuka ile saiba tulikuwa pale. Ile saiba nina history kubwa sana nae. Nasikuwa sawa likuwa nantripisha ina Nairobi. Hapo ndo nilikuja nikapost mavitu zangu. Sapa sahau. Kama kuna mtu anakumbuka nilipost nini November 2020 pale Facebook. Ilikuwa street Shamani. Na brothaki. This was the streets. Na maana nimesema acha nirudi kwa hii street. Niko na no business huku. Maybe hata ningeingia na ile barabara ya 44. Naona. Na tumekamku kutingika. Na nimekuja kutingika. Si mambo mingi. Kuja kujibamba. Big up them guys. Big up hood. Kwanga tuma nami. Na tumeshikilia smartphone ghetto. Na mbugi yote ineza run up. Niggas no, bitches no. Yeah. Na yona tumianga tu kuflex. Yati naisika na hizi mangoma za mababi. Mini mtu nasikiza wa genge. Hardcore people wakina breeder. Shout out my G. Tuna reckless. Sana tuanga hiyo shenku ilikuweli. Hizi maubabi babi vizungu hizi. Tuna go hard. Hizi mtaimba mkilishwa na mama zenyu kwa manyumba. Maalbum mtaenda hizi ma studio zote mkitoa. Na mavideo expensive. Alafu murudi wapi? Get. Murudi kwa hizo ma bedroom zenyu za ubabi. Wageto ndo wana make it. Facts. Ngalia meja genge. Shout out G. Na ranika na hiro 10 years, 20 years later. Mababi wote ndo walikuja, kajaribu kushikana. Na uma yute mna mafea pale maze. Wana nikumbusha them days. Wachezanga na fea na mabano. And he would. Kuna Dave Bundoks wamekuwa hapa. Kabisa. Na uma karau pale nyuma. Shout out.
tugovangi karawa, tukuna hatujabeba contraband. The real is in it. Naona tufuata nyuma eh. Wanajua si ni mbogi. The baddest. Kuna siku Boondocks gang alikuwa hapa. Hii ni scene kabisa. Eh, atu naweza show hii. Mali walishutia to be empire. Yeah, yeah, yeah. Ndio wamepita. Hii scene tunadhani na wewe enjoy. Ndio makarawa tunanga shida nao. Ndio hii base. Shout out to my crew wazee. Boondocks gang, Boondocks gang. Shout out Boondocks. Lendo base yao. Hapa check. Majid go home. Go home. Boondocks gang. Maddox. Odi wa Muranga. Na X-ray. Shout out Majiz. Tuko hudienyu eh. We run this. We don't fear shit. Angus and the baddest, yeah. Tunatumeamua kagutu yani. Najua sengine unatembea. Tembea unajibamba bamba. Unajifreshen. Unata tumekaribia bridge. Na history poa sana na hii place. Kama kuna place mazenda kuja kujenga. Sio kubomoa. Githurai 44 indo place imeni build. Azima, azima ni huko. Fakta hapa ni zima, si ndio? Same. Yeah. Yeah. Fika bridge sasa. Mbe kuna vida tulishutianga ule boy wetu hapa hivi. Bravo the young boy. Bravo the young boy tulishutia boy flani video hapa. Na pesa yangu lakini sina anga shida na mayute. Lakini njoo ni boy wa ghetto. Si usaidia mayute. Kama kawaida aliongea mbaya. Aliongea mbaya. Yo ghetto sasa. In the hood deep. Tume nami. Yeah. Kuna mabrede wawili tatu najua mazee walisoma hii chuo hapa. Thomasis. Eh, na walinikosea sana. Lakini hivyo ndo kuenda. Kwa hivyo nahisi ni karibu na kila place, kila mtu naona. Alafu huku tumekamkukunywa. Suria Mandom. Mashashola tulichore. Lichorea mazee. Lichorea mashashola. Sana mashash. Fuck weed. Fuck weed. Pate na ndom. Unitishe tao, saa. Chorea dre, chorea madre. Chorea madre. Dre si form. Saa. Hey, lono ya mwaku dokumentu huku. Unajua, ni reali nionekane place kaa hii. Hey, na tumeamua tunaingia tu mgulesa. Githurai, na tumeingilia Githurai na mlango ya nyuma. Sana uliza huku ni Githurai wapi. Mwangilia na back route. Anajua chuo mzote eh. Unaona venye anapigisha makona. Yeah. Deep in the hood, deep in the hood. Deep in the hood. Dragon twins. Asitoka leo tumeamua ni kujibonga. Hii story ya kuchoma K8K inaangusha music video. Kelele mingi. Ya kelele natokea 10 over 10 na ruka huko. The trend. Haisaidia, ileti mboga kwa meza. Mwana acha ni advice my youth, acha ni wapreachie. Yuri yangu ni kukia meumbua. Meumbuakni. Them G's noses, na kuna mtu waeza nibia huku. Jaribu. Mupiga watu. Mangumi, kuwa true. Hey, maze big up chipukizi. Hey, kama wata mini likuanga natumianga nini. Kwanga manguai, just how enjoy. Sisonko alikuja JK Live akawambia venye alikuwa na washa na waititu kwa choo za parliament. Hadi pia mina wambia na siwafichi. Nawambia ukwe. Nawambia ukweli. Lakini tuliacha hizo vitu. Na I'm only 25. Eh? Umewasha miaka ngapi? 35. Mefukisha wapi? Nakusaidi aji. Eh? Big up chipukizi, mazeni mwona na advocate ya nakada. Nambia wasi wa sare madre. Gang. Eh, naingiza machuo mzingine, hii ni sewage. Ni sewage, hivi ndo watu wanaishi. Kona MCA, kona MP. Kuna governor. Lakini hivi ndo watu wanaishi. Na tumezoea. Sino barabara, ino njia?
tusingie huku tujikanganye tupote. Eh, nimeingia 44 na nimeshikilia smartphone kutoka kwa barabara. Mnaambiwa wangu Githurai, Githurai. Oh, izi wa Githurai wako wapi? Wapi? Spendi mbogi na ribianga Githurai.